ati tunaanza tena, ati tuanze mjadala ingine ya kubadilisha katiba, ndio wangwana wawili watatu wapate kazi ingine. Sasa, tukiwa tunapangia watu wawili watatu wapate kazi, na mamilioni ya mahasla watapata kazi siku gani? Habana, wajeni mchezo nani? Hapana. Sisi, tumemaliza mambo ya wadosi. We have enough politicians with enough posts in Kenya as we talk today. The challenge we have is not the number of political positions we have in Kenya. The challenge we have is the jobs we lack for millions of hustlers and sufferers, the people of Kenya, who have nothing to feed their families with. And that is the direction we should go.